of Jesus. We worship and we glorify your name. We say, holy, holy is your name. We say, Father, you are glorified. There is no other God than you. We worship and glorify your name. Thank you, Father, for this humble morning. You are great and you are massive. You are so powerful, God. You are so great, Jehovah. Thank you, Father, for your Jehovah. This humble morning we worship you. We say thank you for the glory. We say thank you for the day. We say thank you for the today. God, not so much we are good. It's just because you are powerful. It's just because of your power. Thank you, Jehovah Jesus. Lord, as we hear from you, we pray the Lord will be with us. Thank you for your good to do that. In Jesus' name. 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 Let's clap unto the Lord. Let's clap unto the Lord. Amen. Amen. Praise the name of the Lord. Amen. Hallelujah. Amen. Praise the name of the Lord. Amen. Open with me Acts chapter number 3. Fungua nami kitabu cha Matendo ya Mitume chapter number 3 verse number 1. Kifungu cha 3 kuanzia mstari wa kwanza. And here we see a man who had suffered for many years. Hallelujah. Amen. Here we see somebody who had suffered a lot. Tunaona mtu alikuwa amehangaika sana. But somebody who is called Peter. Lakini jamaa aliyekuwa anaitwa Petero. Did something great to this man. Alifanya jambo kubwa sana katika maisha ya huyu mtu. He was guided by the power of the Holy Spirit. Alikuwa ameongozwa na nguvu za Roho Mtakatifu. I want to tell you something. Nataka kukuambia jambo. That there is time for prayers. Kuna wakati wa maombi. There is time for prayers. Kuna wakati wa maombi. In this time people are very confused. Kwa wakati ambao watu wamechanganyikiwa. People are not praying. Na watu hawaombi. We are just thinking of ourselves. Tunajifikiria sisi wenyewe. We are just thinking of our work. Tunafikiria kazi zetu. We are just thinking of our children. Tunafikiria watoto wetu. We are thinking of our families. Tunafikiria nyumba zetu. We are thinking of the holiday. Tunafikiria mambo ya Christmas. But now we have forgotten about prayers. Lakini tumesahau mambo ya maombi. We have forgotten to pray. Tumesahau kuomba. And the prayers are so guided that. Na maombi yanatuongoza kwamba. That we come closer to the Lord. Ndio tukaweza kukaribia kwa Mungu wetu. Praise the name of the Lord. Amen. Now Peter and John went together. Petero na Yohana wakaenda pamoja. In the temple at the hour of prayers. Wakaenda katika hekalu wakati wa kuomba. The ninth hour. Wakati wa ile saa ya mwisho. La tisa. Praise the name of the Lord. Amen. It was during the ninth hour. Ilikuwa ni wakati wa saa ya tisa. They went to the temple. Walienda katika hekalu. And they started praying. Na wakaanza kuomba. They started worshiping God. Wakaanza started saying, God, you are merciful. Wakaanza kuambia Mungu wewe ni mchafu. God, you are glory. Wakamwambia Mungu wewe ni mchafu. They told God, you are merciful. Wakaambia Mungu wewe ni mchafu. Lord, you are holy. Wewe ni mtakatifu. They worshiped the Lord. Wakaanza kumwabudu Bwana. With the whole heart. Na moyo mioyo yao. Praise the name of the Lord. Amen. I want to tell you and teach you something. Nataka kukuambia kitu siku ya leo. There is a time for prayers. Wakati wa maombi. There is a time for prayers. Wakati wa maombi. Have your personal hour of prayers. Kuwa na wakati wako wa kipekee wa maombi. You might not be able to pray at the ninth hour. Unaweza shinda kuomba katika lisaa la tisa. But have a personal hour of prayers. Ili kuwa na wakati wako wa maombi. Have a personal hour of prayers.
kuomba. Many Christians today are not praying. Wakristo wengi siku hizi hawaombi. They are just satisfied. Wametosheka tu. They say that I am spiritually mature. Eh, wanasema nimegurua, nimekuwa mkubwa. I don't have to pray. Sio lazima niombe. I don't have to pray. Si lazima niombe. My people let the pray so much. Wacha tukaombe watu wa. Jesus and our prayers. Hili ni lisala maombi. Jesus and mother prayers. Huni mwezi wa maombi. Jesus and time of prayers. Huni wakati wa maombi. Praise the name of the Lord. Amen. When you are going to prayers, wakati unaenda kwa maombi, you must be holy. Lazima uwe mtakatifu. You must be holy. Lazima uwe mtakatifu. You must dedicate yourself. Lazima ujiweke mwenyewe. That the Lord to accept the sacrifice. Ya Bwana kaweze kukubali sadaka. That the Lord to accept the sacrifice. Ya Bwana kaweze kukubali. You must be holy. Lazima uwe mtakatifu. You must be holy. Lazima uwe mtakatifu. You must exercise righteousness. Lazima ukaweze kuwa mtakatifu. In the mighty name of the Lord. Amen. Now this man had suffered. This man had suffered a lot. Huyu jamaa alikuwa amehangaika sana. And he was born from the mother's womb. Alizaliwa kutoka katika tumbo la mama yake. Being lame. Akiwa kiwete. Praise the name of the Lord. Amen. Now let me read verse 2. Kasoma mstari wa pili. Acts chapter number 3 verse 2. Matendo ya Mitume 3. And a certain man lame from his mother, whom was carried, whom they laid daily at the gate of the temple, which is called a beautiful, to ask alms from those who entered the temple, who seeing Peter and John about to go into the temple, asked for alms. And fixing his eye on him, and John and Peter said, look at us. So he gave them his attention, expecting to receive something from them. Then Peter said, silver and gold I do not have, but what I have I give you. In the name of the Lord of Jesus Christ of Nazareth, raise up and walk. Father, in the mighty name of Jesus, is our time we listen unto you. Ni wakati wetu tukakusikize. We are ready to hear what God is going to direct us. Tuko tayari kusikia kile unachotuambia. We are ready to hear what you are going to tell us. Tuko tayari kusikia kile unaenda kutuambia. Lord, communicate to us. Jehovah, nena nasi. In Jesus' name. Katika jina la Yesu. This man was lame from his mother's womb. Ni jamaa alikuwa kiwete kutoka katika tumbo la mama yake. He had suffered for many years. Alikuwa amehangaika kwa miaka mingi. He had cried for many years. Alikuwa amelia kwa miaka mingi. The family members could take him. Watu wa familia yake wangembeba at the gate of the church. Na kumpeleka katika mlango wa hekalu. Praise the name of the Lord. Amen. He used to borrow money from that place. Alikuwa anaomba pesa akiwa mahali pale. I hope each and every person here. I hope each and every person here. Natumainia kila mmoja wetu hapa. Never see those people who ask for money. Wameshaiona hao watu wanaomba kwa barabara. Praise the name of the Lord. Amen. Hallelujah. Amen. This man used to be in at the gate of the house. Ujamaa aliishi katika mlango wa hekalu. He used to ask for money in the temple. Alikuwa anaomba pesa katika mlango wa hekalu. He used to ask for the gifts from that temple. Alikuwa anaomba msaada kutoka kwa watu walioingia katika hekalu. Peter and John were walking to the temple. Petero na Yohana walikuwa wanaenda katika hekalu. And they were going for a session of prayers. Walikuwa wanaenda katika hekalu. Amen. Now listen to this, my church. Haya, sikiza hili. That Peter and John were going to the temple. Petero na Yohana walikuwa wanaenda katika hekalu. They were going to praise the name of the Lord. Walikuwa wanaenda kumwabudu Bwana. But unfortunately, at the gate of the temple, wa bahati mbaya katika mlango wa hekalu, the
traveling. Alijua Petero na Yohana watampea kitu. He got so eager to get something there. Akakuwa na tumaini azimio sana na kuwaona. He got so eager to get some money. Alikuwa na tumaini sana kupata pesa. Oh, hallelujah. Amen. But when John and Peter came to him, wakamkaribia, wakamkaribia. Oh, hallelujah. Amen. And say, they told this man, wakamwambia, silver and gold we don't have. Fedha na dhahabu hatuna. But we have something. Lakini kuna kitu tulicho nacho. Touch your neighbor now. Muguse jirani yako. Touch your neighbor now. Guza jirani yako. Tell your neighbor, neighbor. Pia jirani jirani. Tell your neighbor, neighbor. Pia jirani jirani. Silver and gold I don't have. Petero na Yohana hawakuwa na pesa. Jesus, we worship you. Thank you, Jesus. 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 Peter and John said to this man, Petero na Yohana wakamwambia huyu jamaa, chini katika jina la Yesu Kristo of Nazareth. Wa Nazarevi, raise up and walk. Simama na utembee. Raise up and walk. Simama na utembee. Raise up and walk. Simama na utembee. And from that day, kutoka hiyo siku, this man started walking. Huyo jamaa akaanza kutembea. Healing came unto him. Uponyaji ukaja kwake. Uponyaji ukaja kwake. Praise the name of the Lord. Amen. Church, I may not be having silver and gold. Kanisa tunaweza kuwa tuna fedha na dhahabu. That's to give you and give you so that I can sustain your life. Ile inaweza kukupea kukusaidia katika maisha. I have Christ in me. Lakini yeye ana Kristo ndani yake. I can give you to help your life. Mama anaweza kukupea kukusaidia katika maisha. I have Christ in me. Ana Kristo ndani yake. That I can give you to sustain your life. Anaweza kukupea Praise the name of the Lord. Amen. The problem is that you don't believe. Shida ni kwamba tuamini. And you have what you want. Na uko nacho kile unachohitaji. This man, if he could have said he want money. Kama angesema anataka pesa. And not Christ. Na sio Kristo. Then he could not walk. Angeweza kutembea. Praise the name of the Lord. Amen. I want church to change direction. I want this church to change the direction. Nataka kanisa tukabadilisha mwelekeo. Because Christ's plan is very different from the man. Kwa sababu mpango wa Kristo kwa sababu ya mwanadamu ni mkubwa. Praise the name of the Lord. Amen. What the Lord is planning for you. Kila jambo kila Mungu anakupangia. It's so great than what you think. Ni kikubwa sana kuliko vile unavyo.
what you think of. Ina nguvu sana kushinda vile unavyofikiria. I want you to change your mind today. Nataka ukabadilishe mafikiria yako leo. Jesus has a better plan for your life. Na ujue kwamba Yesu ana mpango wako mkubwa katika maisha yako. Jesus wants you to work. Yesu anataka ukafanya kazi. That you may sustain your family. Ndio ukaweze kulisha familia yako. Jesus wants you to open your business. Yesu anataka ukafungue biashara yako. That you may have freedom in your life. Ndio ukapate kuwa na uhuru katika maisha yako. That even today you want to be employed. Lakini mpaka wale unataka kuwa kuajiriwa. You just want to be employed. Unataka tu kuajiriwa. You don't know that you can get to the next session of be an entrepreneur. Unajui kama unaweza kwenda katika kiwango kingine na uweze kujiajiri. Praise the name of the Lord. Amen. I want you to change your life and mind. Nataka badilisha akili yako na mawazo yako. Praise the name of the Lord. Amen. Tell your neighbor. Ambia jirani jirani. Touch your neighbor and tell your neighbor. Gusa jirani mwambie jirani. Tell your neighbor. Jirani. Change your vision. Badilisha maono yako. Change your testimony. Badilisha ushuhuda wako. Praise the name of the Lord. Amen. You have cried so much in this altar. Umelia sana katika hii madhabahu. I want to declare and decree unto your life. Nataka kutangaza katika maisha yako. That wake up and walk. Kwamba simama na mashaka ya raboshka. In the mighty name. I want to tell you wake up and walk. Nataka kukuambia simama tembea. Wake up and walk. Simama tembea. For the Lord holds your life. Kwa sababu Mungu anashikilia maisha yako. Don't struggle with the life. Usingamane na maisha. Don't struggle with the life. Jesus holds your life. Yesu anashika maisha yako. Wake up and walk. Simama na utembee. Wake up and walk. Simama na utembee. Praise the name of the Lord. Amen. Hallelujah. Amen. Somebody is still begging for money in the church. Kuna mtu bado anaendelea kuomba pesa. Wake up and walk. Simama na utembee. Because God needs you to wake up. Sababu Mungu anahitaji ukasimame. The lepers were sitting at the gate of Samaria. Wote walipokuwa wanakaa katika gate. As they started asking each other. Kama utaendelea kukaa pale. You are going to die. Utaenda kukufa. Wake up and walk. Simama tembea. For the Lord holds everything. Kwa sababu Mungu anashika kila kitu. The Lord holds everything. Mungu yuko na kila kitu unachohitaji. Wake up and walk. Simama tembea. Somebody is struggling because of some diseases. Kuna mtu anaendelea kuhangaika kwa sababu ya magonjwa. Until today you say my disease. Hadi mpaka leo unasema ugonjwa wangu. Wake up and walk. Simama tembea. Rikoroboshe kaya maeka. Oh yes. The Lord wants somebody's tomorrow. Ni Mungu ana kesho ya mtu. The Lord is about to change somebody's life. Mungu ako karibu kubadilisha maisha yako. If at all you are going to wake up and walk. Utasimama na kutembea. If at all you have faith in your heart. Kama uko na imani ndani yako. If at all you are going to reason. Kama utaenda kusikiza. At the voice of the Lord. Sauti ya Mungu. Then the Lord is about to shake somebody. Kwamba Mungu ako karibu kubadilisha. The Lord is about to shake somebody. Ama mimi kubadilisha. I must tell you
church of Chia today. Jesus is the out that you used to see. This is not the out that you used to see. But there is something in the spiritual realm that is changing. If at all you are not going to walk with the Spirit, God is about to take to do something. You must agree to change your life. You must agree to go and walk with God. Peter and John had Jesus in them. That's what they gave this man. This is what I can give the RIA church. I might not be able to give you finances. I might not be able to employ you. I might not give you wife. I might not give you husbands. I might not give you children. But I have Jesus in me. Holy is your name, Jesus. Where can I take your church without you? Where can I take the church without you, God? Take your church without you. You are the one who have anointed. You are the one who have chosen. Thank you, Jesus. Where can I take the church without you? Where can I take the church without you? Release your power of the Holy Ghost. Release the power of the Rikanda Yabashak. Disciples at the upper room. Oh, yes. And you release the power of the Holy Ghost. That your people change to the Yamas. Change the life of these people. Release the power of the Holy Ghost. Release the power of the Father. I release healing to somebody today. I release healing to somebody today. I release healing in the past. It doesn't matter where you are aching. But the Lord has released your anointing. Lord, make me your servant. Greater than I be.
kuu kushinda bila ilivyo. Father Lord, you do and you anoint your people. Kwa sababu wewe Mungu wapaka watu wako. Mashaka ya Rabo. In mighty name of Jesus. Rikara mashaka ya Mungu. In mighty name of Jesus. Release your power to your people. Achilia nguvu zako kwa watu wako. Rikara mashaka ya Mungu. Achilia nguvu zako kwa watu wako. Rikara mashaka ya Mungu. Achilia nguvu zako kwa watu wako. I cut the yoke of the boundaries. Ninakata kata mipaka yote. Of the evil kingdom. Kutoka katika ufalme wa Mungu. Somebody to start speaking to the Lord. Somebody to Asante kwa sababu ya kutusamehe. Asante kwa sababu ya kukubali kutembea nasi. Katika jina la Yesu Kristo. Lord, we need you more and more. We need you more and more, Jesus. We need you more and more, King of Glory. For us to walk, we need you. For us to survive, we need you. For us to be stable, we need you, Jesus. Without you, we cannot make it. Without you, Lord, we're going to get it. Probably you are there. Naweza kana uko pale. And you need this Jesus. Unahitaji huyu Yesu. You need this Jesus. Unahitaji huyu Yesu. John and Peter they said that don't have money. Petro na Yohana walisema hatuna pesa. But they gave him Jesus. Kile walimpa Kristo. Yesu zaidi. Come to the altar. Karibia katika madhabahu. And we will give you Jesus. Tutakupa Yesu. You have suffered with your own things. Unahangaika na mambo yako zaidi. You need Jesus. Kile unahitaji Yesu. Just come to the altar. Karibia katika madhabahu. Bend down there. Na magoti pale. And share this Jesus into your life. Naweza kukupa huyu Yesu katika maisha yako. Father, in the mighty name of Jesus. Baba katika jina la Yesu. You work to the best of your people. Unafanya mambo ya ajabu kwa watu wako. You work to the betterness of your people. Unafanya kwa ajili ya uzuri wa watu wako. You work to the betterness of your people. Unafanya kwa sababu ya uzuri wa watu wako. Father, release your power. Bana